kiroho. Nataka reason almost. Na wale wataangalia hii clip, wa reason. Usoma clip, sikia kitu nasema, alafu tuwe comment. Wacha kujitetea. Almost. Siko baya. Almost. Wacha kukuja na thorax. It's okay. Unasikia? Okay. Wacha kuja na thorax. Almost anasema baba atakuwa kwa debe. Yeah. Na baba lewi, amesaa sinda, yani, siasa ya Kenya ameacha na nae. Juu, hako kwa klasi ingine. Nimekuambia. Baba unaenda AU, Almost. Na unasema atakuwa kwa debe. Odinga anaenda AU, hey. Kiro. Kirama kimwili. Kimwili. Anaenda kimwili. Lakini kiroho hako wapi? Anaenda kwa Kenya. Hako Kenya. Na sisi kama watu atakuwa kwa dene kiroho. Atakuwa kwa dene kirama kwa mwili. Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga. Hey. Baba kwa AU. Hey. Kimwili. Kimwili. Lakini kiroho. Hey. Raila anakuwa kwa ballot. Kwa ballot. Na pale kwa ballot utaandika Raila kwa ballot kwa kiroho ama utaandika kwa nini? Tutaandika. Tutaandika. Wewe kichwa yako ni mbaya wewe nyamaza. President, hey. 2027, hey. Kiroho. Hey, kiroho. Omosi yoni TikTok bwana. Wewe ndio unaongea make sense bwana. Ongea kitu na make sense bwana. Waje kusema ati kiroho kiroho gani? Umejua kuna mzee huko nyumbani uta confuse mzee. Yaani kuuliza swali. Baba ako Ethiopia. Kabisa ako Addis Ababa. Wewe unatoka Migori. Eh. From Migori hadi eh. Nairobi na gari. Eh. Raila Amolo Odinga ako Ethiopia. Eh. Wewe upewe pesa panda bus. Eh. Raila Amolo Odinga aingie kwa ndege. Nani anafika Nairobi mbele? Nasema. Ah, waje ku compare ndege. Sema. Sema hivi. Waje ku compare ndege na gari. Sema. Umetoka Migori, umepanda gari. Umetoka Ethiopia, umepanda gari. Yeah. Nani atafika Nairobi ya kwanza? Nani atafika? Ni mtu wa Migori atafika ya kwanza. Hakuna bwana. Sasa, ndege. Nimesema gari sio ndege. Na kitu ukumbuke, hey. Raila Amolo Odinga ni engineer. Hey. Ulisema anaweza fanya engineering. Nasema hivi. Ndani ya ndege. Omondi. Ndege 99. Omondi. Bwana unajua Raila. Omondi una Raila tunajua Raila. Vile umeshapiga. Vile umeshapiga. Sijakataa. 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 Baba ni engineer. Anaweza kuwa engineer ya siasa, anaweza kuwa engineer ya gari, engineer ya ndege. Bado anaweza kuwa hiyo. Lakini Omondi kitu jue. Paka hii. Tukubali. Omondi umejua siasa. Tukubali baba ameenda. Baba ameenda. Umusa amesema wako na team. Na kama wako na team, mbona hii team inakuja? Kama Raila amesema tangaza nene yu. Mbona hii team inakuja? Sababu gani hii team imekuja? Na sababu gani anataka kuachia ODM watu wawili? Unaona, ubaya yetu ni kitu moja. Lazima tukubali. Baba alisema yeye mwenyewe ataenda huko. Lakini inchi yako hata ukienda lazima mpende inchi yako. Juu hapo nilizaliwa na huko ndio utazikwa. Unaona? Siku yake akisamaliza atazikwa hapa. Lakini ile akienda ni sababu. Lazima tujue. Baba baende ni sababu. Tutafanya aje kama watu wazimio. Unaona? Tutatoa ndani kama watu wazimio. Wewe nyamaza. Azimio tumezika. Azimio hata kama umezika bado iko pale. Bado iko pale imeandikwa azimio. Na hata kama ikizikwa. Kama mwazimio sell. Hakuna noma. Mimi wacha wakuja wanisike. Lakini, Omondi, Omondi umejua yenu ni moja. Mimi nataka ukirison. One day one day mutapeleko kwa interview. Kama ile ya radio jambo. Rison. Kama mwanaume sasa kama politics. Convince watu. Mwambie watu, mimi ni hivi na hivi na hivi. Nataka kusema sahihi. Naenda kufanya hivi na hivi na hivi. Timu yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini, wewe, unasema, unainsist. Baba ataudi kusimama. Na baba akifaulu. Akifaulu anaenda watafanya election next year. Si mwezi wangapi? Watano. Hiyo haki. Atafaulu. Hiyo akitoa. Eh, atafaulu. Anafaulu. Umejua ubaya yetu ni moja. Akitoa. Ubaya yetu kama fans wa Raila ni moja. Sema ubaya. Tuna sema ubaya yako. Omosu umejua kupiga kura na stem. Omosu waje kupiga kura bwana. Ubaya yetu ni moja. Sema ubaya yako. Ubaya yetu ni moja. Yako. Unapata yako kama mtu. Omosu wewe unakaa kama mtu. Una wewe bado bibi hajasaa ujio hata kama atasaa nyoka. Unasema bibi amesaa na ujio atasaa nyoka. We, nasema wewe kitambuza usioona binadamu mwenye atembea na mguu mbili amezaa nyoka. Ai, hujawaiona hata punda. Hakuna bwana. Umosiambia uone. Kenya gani? Maybe Kenya ya William Samuel Ruto ndio inakuwa. Lakini ya Kibaki si kuona, ya Moi si kuona, ya Uhuru sijaona mwenye. Sijaona. Effect of family planning. Kwenda huko. Sasa unaona umeanza mambo ya kunifukuza. Nionge. Ndiye nasema hivi, nikibaliza. Nataka nipange timu yetu. Hiyo kitu na panga, panga ni sketi timu yako. Sawa. Na niko hapa siendi mahali. Usiongee. Eh. Na nitaongea. Leo niko na wewe.